uchukue nani kofia. Nataka ukienda Dar es Salaam, ukawaambie ulivyoniona. Anaenda na Tarime. Unaenda na Tarime? Naenda kwa. Unaenda kwa wakwe zangu? Naenda kwa wakwe zangu. Kawasalimie wakwe zangu wote. Sawa. Waambie nimeanza gongo moja, si unajiona huko? Nimeliona. Meliona mimi uonyesha sasa? Nimeliona. Sasa ukawaonyeshe kwamba unatembea. Hii ngoma inaelekea mwisho. Inaelekea ukingoni. Sawa. Ikiwa tayari nikishatupa na hili. Nikaanza kufanya hivi. Nikaanza kwenda hivi. Sasa sio na nyenyepea hivi. Sawa. Ili uwe kwanza kupata habari katika channel hii ya Bongo Dar TV, tafadhali bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.